Mama, kumbe bado hujafa? Ndio mwanangu, sijafa. Bado nakupenda. Unataka kuacha mila na desturi mwanangu niweze kufundisha? Unataka kuacha uchawi mwanangu? Hali ya kuwa unajua kila kitu kwenye hii hema. Mama, unadhani ningefanyaje mimi? Yale ya kuwa nimekosa msaada wote. Wale wote ambao nilikuwa nawategemea wote wameshafariki. Mkango Bei amefariki. Na wewe mama pia, nilikuwa sikuoni kwenye hii dunia. Unadhani mimi ningefanyaje mamangu? Ningefanya nini mama? Na ndio maana nikaamua kuacha uchawi kwa sababu nilikosa msaada. Leo siamini kama mamangu hujafa. Nilijua tayari chifu amesha kunyonga. Nateseka sana mama. Naonekana mtumwa kwenye hii hali ya uchifu. Naombeni mnisaidie mama yangu. Nisaidie mama. Pole sana mwanangu, nimekuelewa. Subiri bibi yako anakuja. Pole sana mjukuu wangu. Hatima ya chifu imeshafika ukingoni. Kwa maana tulikuwa tunamtarajia ameshakanyaga katika ardhi ya Pingu. Kweli bibi? Ina maana tulikuwa tunamtarajia katika kwenye hii dunia tayari ameshazaliwa? Ndiyo. Na ulikuwa unaishi naye. Kwa sasa siwezi kupoteza muda na wakati. Acha nifanye kilichonileta. Kamata hii fimbo, itakusaidia. Hawa nawezaje kutumia nguvu zangu? Nawezaje kumsaidia mama yangu? Mama yangu ameishi kama mtumwa na aliyakuwa yeye ni malkia. Nawezaje kumsaidia? Nawezaje kusaidia mimi mwenyewe nguvu zangu? Nawezaje kudhibiti nguvu zangu? Naomba unisaidie Hawa. Mimi nimekuelewa. Lakini kidole kimoja hakivunji chawa. Una maana gani kusema hivyo? Mbona kama umenifumba wakati mimi nataka unisaidie? Sawa Mputo, mimi nimekuelewa. Lakini sisi watu wenye nguvu za miujiza tunatofautiana. Na ikitokea tumeendana, basi huwa tunaweza kusaidiana. Mimi sina uwezo wa kukusaidia. Lakini mtu ambaye anaweza kukusaidia wewe. Ni nani? Ni nani huyo mtu? Naomba unipeleke. Kwa maana mama yangu anapata tabu sana. Acha kukurupuka Mputo. Kumbuka wewe ndo kuunganisha hizi himaya zote. Na wewe ndo chifu ajaye. Usifanye mambo kwa kukurupuka. Utakuja upoteze maisha. Ushindi wote upo kwako.
na moyo wangu pia upo kwako, pamoja na himaya zote zinazokutegemea. Nakupenda sana mtoto. Karibu sana mlinzi wangu. Asante sana mkochifu wangu. Ndio. Karibu kwenye himaya. Nimefurahi sana kukuona tena ukiwa salama na ukiwa na furaha nyingi sana. Nimefarijika kwa hilo. Je, kwema uko tokako? Huko nilipotoka ni kwema mtukufu wangu chifu. Na yeye mpaka sasa hivi ninapokuambia nimepambana vita karibia himaya 10, zote zipo chini yako mtukufu, na kila himaya nimeweka kiongozi mpaka pale we mwenyewe utapokuwa tayari kwenda kuwateua viongozi unaowataka. Nimefarijika sana kusikia hivyo. Hilo ndio jukumu lako nililokupa, na umelitendea haki jukumu lako. Hongera sana. Sasa mimi nitakaa na baraza la wazee. Tutakaa, tutaongea, tutajadili, tutaweka muda wa kukufariji na kukutengenezea tafrija kubwa sana kwa ushindi uliopata na kazi ulioifanya. Na je, labda hakuna mchawi yoyote aliyokuwa kabakia nikamalize kazi? Kwa taarifa ya mtabiri, wachawi wote wamekwisha, wote. Hakuna hata mchawi mmoja katika kijiji, ila kijakazi wa binti yako huyu, mmoja wao amenyonywa damu na jini na amekufa. Pana tatizo la jini hapa, linanyonya damu watu, linanyonya damu wana himaya. Hilo tu ndo taarifa zilizokuwepo hapa. Pole sana binti yangu, pole sana binti yangu. Nashukuru sana baba. Chifu wangu, ili mradi nimerudi salama, ili swala na kuhakikishia tutalimaliza. Asante sana. Nakuamini sana mlinzi wangu, nakutegemea sana mlinzi wangu, mlinzi mtiifu. Naamini kabisa hilo tutalimaliza. Basi mimi mkuu wangu chifu, acha nikapumzike, ili swala tutalimaliza. Basi bwana, mimi nakuruhusu uende ukapumzike. Hamna tatizo. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana. Asante sana. Nafurahi sana chifu. Na mimi nimefurahi kwa kukanyaga tena ardhi yako. Amina. Kibeku, siwezi kusema vizuri ama sijijui kama nasema vibaya, hali ya kuwa mimi moyo wangu unaniuma sana. Hivi unaweza ukajua mtoto wa Malikia wapi alipo? Kwa maana na 100% wewe unaweza ukajua kwamba mtoto wa Malikia yuko wapi. Chifu wangu, mtukufu wangu, hata mimi pia sijui kabisa kama mtoto Malikia yuko wapi, ila nitafanya uchunguzi, nitajua tu yuko wapi. Sawa, nimekusikia. Mimi naondoka, lakini tutakutana baadaye. Nina mazungumzo marefu sana mimi na wewe, mazungumzo ya siri sana.
Sawa. Chifu, karibu. Muda wowote ule ukiwa na nafasi yako unakaribishwa. Yondo, mbona unazuia njia? Una shida gani na mimi? Na hali ya kuwa mimi tushamalizana. Mputo, najua unampenda sana mwana wa chifu. Tena sana. Ila haujui ni jinsi gani mimi nakupenda wewe Mputo. Mputo, mbona umesogea karibu yangu? Labda ngoja nikwambie kitu. Wewe ndio sababu ya furaha yangu. Bila wewe, maisha yangu yatakuwa gizani. Kila jambo nalolifanya maishani mwangu yanafanyika kwa sababu yako. Naomba unisamehe basi, tusahau yaliyopita. Upendo wako wa kinafiki unanifanya nipende sana maisha yangu zaidi kuliko wewe. Kila wakati ninapokuona, sitamani hata masikio yangu yasikie sauti yako. Yondo, sauti yako imejaa chuki na hasira. Yondo, sikupendi hata kidogo. Na ninakuomba usije ukaniwazia chochote juu ya mapenzi mimi na wewe. Lakini ni nzuri. Hakuzidi wewe mtukufu wangu. Upendo wako ni kama sukari unavyowekwa kwenye kahawa. Ni kiungo kinachojaza moyo kwa mpendaye. Kumbe mimi ni mzuri kumzidi yeye. Ndiyo mtukufu wangu. Turudi kwenye himaya. Toba, nisikilize nikwambie kitu. Wewe ni mtu mkubwa sana katika hii himaya, kwa maana ukiangalia mti tu unajua tiba yake. Sasa basi, nataka unifanyie kitu. Ni kitu gani hicho? Sema nitakusaidia. Sawa sawa. Nahitaji unitengenezee sumu. Yaani sumu ni kubwa sana.
siwezi nikaingia kwenye usaliti wako, kwa sababu mimi si msaliti kama wewe. Kibeku, ni watu wangapi wamekufa pasipokuwa na hatia, yote kwa sababu yako? Na ni watu wangapi wa jamii yako wamekufa pasipokuwa na hatia, yote kwa sababu yako? Niko wapi Mkango? Nisikilize Kibeku, siwezi kuifanya kazi yako kamwe, kwa sababu unakwenda kumuua mtu. Nisikilize nikwambie kitu Toba. Mimi nitakupa bonge nono. Kama tu utanifanyia kazi yangu. Nitakuja leo usiku kwa ajili tu ya kuifuata. Tumeelewana? Nakupenda sana. Wewe mtoto wa namna gani wewe mtoto wewe? Unashindwa kumheshimu mzazi wako. Hivi unakumbuka samani ya mke wako kweli wewe? Hebu mtazame hata mimi kidogo tu. Ndio maana nikasema kila ndege hutoa mti aupendaye. Kitu kigumu katika maisha ni kuamua. Unaweza kubadili maisha kama tu utaamua. Zunde, unachotaka kukifanya huu sio muda wake.